ilianza na kauli ya kuwapa matumaini wa Tanzania kwamba tulikotoka tumetoka, na ndio maana makamu mwenyekiti haya alikuwa akiyazungumza maneno ambayo yakizungumzwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, yakizungumzwa na viongozi kwamba ya 2019 hali ilikuwa mbaya. Mnakumbuka makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alipokuja kwenye mkutano wetu mkuu, alizungumza kwamba kama uchaguzi wa 2020 ungesimamiwa ipasavyo kwa sheria zile zile, kusingekuwa na matatizo. Na akasisitiza na akarudia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi zinazokuja zitakuwa huru na za haki. Kauli kutoka kwa mzee mzima, mweledi wa siasa, mzoefu wa siasa, kutuambia Watanzania. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Ahadi yake kwamba uchaguzi utakuwa huru, uchaguzi utakuwa wa haki. Kama hukuwasikiliza, hukuwaamini watu hawa, utakwenda kumwamini nani? Kwa hivyo tukumbuke kwamba tulipewa ahadi, tulipewa matumaini, na ukitoka kwenye shida, mtu akikupa matumaini, hasa ambaye unaambiwa ndio daktari bigwa, akija mama akakupa matumaini, maana hata akija baba wanasema ananiondoa njiani, lakini mama akakupa matumaini, utaamini kuamini? Zikaja kikosi kazi, tunakumbuka tukumbuke, sote tukashiriki na chama chetu kikashiriki kwa namna ya kipekee kwa kutoa mawazo kuliko chama chochote kile, kwa maandishi katika ajenda zote ya reformu ya uchaguzi na pia mabadiliko ya katiba. Haya mambo tusiyasahau, haya ni ya kwetu ACT Wazalendo. Kikosi kazi kakatoa mapendekezo